Rosie. Nimepata majeraha kadhaa, nimegongwa kifua, nimepigwa picha kifua, nimegongwa bavu, na nimegongwa mpaka kichwa, nimeangushwa chini, nimepigwa miguu, na nimekanyangwa nikiwa chini. Na kuna ushahidi kwa sababu picha ziko hata nikiwa chini. Na mimi mwenyewe nimeumia kwa sababu mimi nakuwa na ugonjwa wa sukari. Na saa hii sukari imepanda juu, daktari ananiambia ataniraza kwa sababu imeenda kiwango ya juu zaidi. Kwa hivyo hiyo imefanya kwa sababu ya hiyo fujo ambayo imeletwa na mbunge na security yake. Nianguka chini na nimeona mbunge mwenyewe kawanjiko. Mbunge mwenyewe, na mimi naongea hii mbele ya Mungu, mbunge mwenyewe
akinirushia mateke nikiwa napigwa na security. Na kama tumefiki security ya bunge ni imenichapa. Na security ambayo imenichapa ni security ya mbunge wa Kiambaa. Mbunge wa Kiambaa yeye mwenyewe security yake hata vijana wake. Kuna kijana mmoja namjua tulikuwa tunafanya kampeni na yeye.